Okay, video ni kali. Sawa. Diamond umewakilisha nchi yetu vizuri kabisa. Hem tumpigieni makofi na vigelegele jamani. Asanteni. Diamond, kitendo cha wewe kwenda kuichukua pisi ya Kinigeria nyumbani kwao kwa wazazi wake umetufurahisha sana wa Tanzania. Japo kuna baadhi ya vitu sasa umetuangusha. Na kitu cha kwanza ni uongo. Unakumbuka ulipofika pale nyumbani pale ukweni? Ulimwambia nini yule binti mbele ya wazazi wake? Sawa sawa. Jamani, mapenzi yana komando. Mapenzi yana komando. Hayana. Kwa nini useme uongo mbele ya wakwe? Shukuru Mungu hawakuelewa. Aya, wamekupa binti yao uondoke naye. Wakakuuliza huyu binti yetu utambebaje? Uliwajibu nini? Yani kama katoto kwenye tenga. Kweli jamani. Yani mtu ameenda ukweni na msafara wa magari, alafu binti wa watu anataka ambebe kwenye tenga. Oh my god. Alafu Diamond, kama ulikuwa umeenda ukweni, umempelekea zawadi ya matunda mke wako, si ungempatia tu? Mnajua alisemaje? Unipe chungwa nikupe tango. Maana yake yeye alienda na tango. Lakini anadai kwamba apewe chungwa ndo atoe na yeye tango. Kweli jamani, hata ukweni si wanakuona mbinafsi? Kwa maana hiyo hata wewe, wewe ulisema utaenda kutoa mahali wapi? Tatoa mali kwa msema Sanja. Kwa babu yake Paula. Sasa wewe ukienda usije ukafanya kama huyu. Kama umepeleka zawadi ya tunda, sema tu kwamba jamani, mimi mke wangu nitampatia tunda fulani. Akapandizi za buko. Hivyo wanakuona uko serious kidogo. Sasa yote tisa, huyu bwana kaondoka na binti wa watu, badala waende honeymoon, kampeleka kwenye stendi ya daladala. Wamecheza mziki pale, wamecheza. Sasa wa Nigeria kweli ni wakushinda sisi kucheza jamani. Manake huyu pale walivyofika kwenye madaladala, wakati wa Nigeria wanacheza, yeye angepanda juu ya daladala afu akawapigia ile kimbia mbele rudi nyuma wetikisa wezeri. Ewe nama. Hey, wa Nigeria wote wangekaa. But all in all, the video is fine and too sweet. Fine and too sweet. All in all, tumeua. Sasa wewe umeua na nani? Au ulikuwepo Nigeria wewe? Habari ya saizi? Nipo salama, tausijali. Nashukuru sana. Karibu mgeni. Asante. Habari ya saizi? Habari ya saizi? Abi, you come here to shake hands. No, I was just a greeting. Karibu kiti. Asante. Oh my god. Samani. Sogeza kiteka. Sawa. Mimi ni mwalimu wa kwaya wa binti yenu Zuchu. Kwaya master. Yes, mimi ndo huwa na wafundisha zile nyimbo na nyingine nyingi. Lakini nimekuja ili niwaambie kwamba binti yenu alitoroka kwenye kwaya. Simu yake iliita, mwenzia akampa. Alivyochukua ile simu akatoka nje kwenda kupokea simu na hakurudi. Hey, kitu ambacho mimi kama mwalimu wake sikupendezwa nacho. Na mpaka nimeamua kuja nyumbani kushtaki ni baada ya kuona sasa Zuchu kuna vitu anaendekeza. Waambie ndugu zako, kila siku kwenye kwaya huwa anakuambia wewe tatizo lako ni nini? Hatulii. Kwa hiyo hiyo siku alitoka kwenye kwaya, akaanza kuongea na simu pale, alafu akasimamisha usafiri. Boda boda pinki pinki. Ndiyo. Sasa sijui alienda wapi. Lakini haitoshi, ndani ya lile vazi la wanakwaya alikuwa amevaa nguo fupi. Mama, mama, mama. Mimi mwenyewe nilishika kichwa nikabaki mama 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 mama. Nikasema huyu Zuchu ni huyu ndo Zuchu ndemjua mimi. Hebu kaka yake mwambie awaoneshe ndugu zake nguo alizovaa hiyo siku. Basi waoneshe. Kazilete. Ala. Jamani, tusaidiane kuwalea hawa mabinti. Hata kama sio mzazi wake, wote ni jukumu letu. Na ndio maana kuna ule msemo ule wanasema, asiyefunzwa na mama ufunzwa na dunia, misemo ya wahehe. Hey. Ehe, hizo hapo zilete. Hizi hapa hizi. Unaona hii? Unaona hii? Ndo nguo alizovaa hiyo siku. Ni aibu. Lakini leo nimekuja tu kuwafahamisha ili tuweze kumkanya huyu binti awe msichana mwenye tabia nzuri.
kuliko kumwachia uhuru akawa anaenda huko anakoenda, ni heri mkampa kazi za nyumbani, akajua kufua huyu, akajua kupika. Anajua hata shughuli za jikoni huyu. Kuhusu jikoni ila usija. Mmemfundisha. Wewe. Unajua hata kupika wewe? Mm-hmm. Taaminije kwamba unajua kupika. Mimi pike ule chote. Labda upike. Mwalimu wako nile ndo nione sasa kama unajua kupika au la. Hivi mkimtuma huyu ana nidhamu kweli? Maana hebu mtumeni dukani hata mkate tuone wakati huo anapika. Eh. Mbona mmeguna lakini? Mbona haya kaa kibakuli cha bomba? Mimi nilitaka tuone nidhamu yake. Lakini kama haiwezekani kumtuma mkate, basi naweza mkamtuma hata soda. Hakuna kitu utapata utangoje kaskari wa zambu. Basi tumwache aendelee kupika. Zuchu mama, washa jiko. Nasema kwanza zima. Atungemwacha tu aendelee kupika. Zuchu, washa jiko mwanafunzi wangu. Sasa unaenda wapi? Wallahi nachukua jiko. Ili asipike. Basi jamani, naomba niende kwa amani ya Bwana. Kwenda. Sawa. Halo Konde. Uko wapi? I'm just chilling home, man. Chilling home muda huu wakati umeomba appointment. Sikiliza, nakupa nusu saa wewe umefika hapa. Sasa sijui utatumia usafiri gani. Mwendo kasi. Mwendo kasi utafika leo. Na mwendo kasi ulivyo ajabu, naweza ukao uko hapo hapo kituoni na bado ukakuacha. Ukiniacha nitapanda bajaji wewe. Panda bajaji uje haraka. A few moments later. Na vipi swala lako na Kajala? Limefikia wapi? Ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka na pambana. Sawa sawa. Sasa kwa nini wewe hutaki kuwa na mwanamke mwingine tofauti na Kajala? Kwa nini yeye tu? She's so cute. Cute ladies mbona wapo wengi tu Harmonize? Wewe kinachokuchanganya kwa Kajala ni nini? Shepu ndo linanipa wazimzio. Shepu. Hilo tu. Tena ni funi wa kuchanua. Utasema samaki ngona. Okay. Lakini hizo sifa unazozitaja, mbona wanazo wanawake wengi? Kwa sababu kinachotushangaza ni kwamba umechanganyikiwa kwa Kajala kiasi cha kwamba unafikia hatua mpaka ya kuweka bango. Maji yamenizidi kina wenzenu mimi. Kwa kweli umezidiwa. Na hili wewe unaweza ukalichukulia poa. Lakini unajua watu wengine wanakuonaje? Najivua utu na heshima. Na wengine wanakuona kama mshamba. Hata wanione mshamba tu. Na mbaya zaidi, wanavyoona hivyo Kajala ni mkubwa kuliko wewe, hapo ndo wanakuona kama una feli zaidi. Umri nao ni namba tu. Sawa sawa, kama kwako ni sawa, haina shida. So lile bango la picha yako na Kajala lipo maeneo gani? Kwa bibi Kinondoni. Kinondoni? Kumbe limekaa sehemu ambayo kumbe kila mtu ana uwezo wa kuliona. Yeye mwenyewe analizungumziaje? Kinacho nyuma anajifanya aone. Yani na linavyopostiwa postiwa huko mitandaoni. Wanawake. Anyway, sasa wewe Konde, kilicho kusukuma mpaka unahitaji kurudiana na Kajala kama hivi ni nini? Nishachoka kuwa bachelor. Oh, bachelor. Sawa sawa, na umetumia njia gani kujaribu kumfikia? Natamani niandike barua. Barua sasa dunia hii. Konde bwana, piga simu. Hata simu nitajisumbua kupiga. Hautakiwi kuhofia, wewe si unahitaji msamaha. Msubiri. Nataka msamaha afu unahofia kupiga simu. Shika hiyo hapo, ongea naye. Ongea, ameshapokea. Hello. Hello baby. Muombe sasa hata muonane. Nataka tuonane. Sio kiurahisi hivyo, sasa mpe promises. I'll go take you Zanzibar, you and I, free your mind vacation. Zanzibar hapo, si hata mimi naenda na wewe. Kisha shopping, tuende Dubai, just to change your location. Kazi hapo hapo kwenye Dubai. I wanna take you to Dubai. Namna hiyo. Afu mwambie muonane, una zawadi. Nimekuletea zawadi. Ongeza ahadi hapo. Anything you want baby, I swear me I'll go do for you. Namna hiyo. Sasa unafikiri atakataa msionane hapo? Amekataa. Anasemaje? Wewe kinyago kweli aishe. Jamani. Usilie sasa. I know, lakini hili tunaenda kulimaliza. Mimi si ndo mtaalamu wa kesi. Maanake nitamuita Kajala na watu wake, nitakuita na wewe,
tunafanya kesi ya Harmonize na Kajala. Kama utojali tuite waumini mapadri na mashe. Uko sahihi kwa sababu kesi inaisha, unachukua pete hapo hapo unamuuliza Kajala. Watu wanapiga vigeregere vya kutosha. Ndoa inafungwa, afu sasa kinachofuata zoezi linakuwa limeisha. Una muda tuifanye hii kesi leo leo. Naomba ifanyike leo leo jioni kwa sababu ndugu watazamaji wanahitaji kuiona hii kesi leo. Sikiliza sasa. Wewe usiwe na wasiwasi wowote. Sawa. Hii kesi itaisha vizuri na Kajala utamchukua. Hivyo vikoozi sasa ndo sivitaki hivyo. Karibuni. Oh, Kajala. You are the one I've been waiting for. Karibuni. Asante. Kaeni tu, kaeni. Nanyie ndio mpo na Mama Paula Kajala Masanja. Sawa sawa. Kwa hiyo wote nyie ni wasemaji wake. Okay. Nafikiri tuanze. Wale waliotumwa kukutukana sio hawa. Sawa. Hawa ni wasemaji tu wa Kajala. Eti hivi wale waliotumwa kumtukana Konde wale ni akina nani? Ni Shilawadu, sio hawa. So jamani, hii kesi ni kesi kati ya Harmonize na mpenzi wake wa zamani Kajala. Harmonize, ulikutana wapi na Kajala? Ilianza kumuona mapema. Enzi za mabanda ya sinema. Sio ulipomuona, mlipokutana. Kimara na Kariakoo. Sawa sawa. So wewe malalamiko yako juu ya hii kesi ni kwamba unahitaji wewe na Kajala mrudiane kutokana na kwamba umepambana pamoja na kumweka hadi kwenye mabango huko, lakini hakuelewi kufikia hatua mpaka ya kukublock huko mitandaoni. Hilo tutalishughulikia. Lakini Kajala, wewe kilichopelekea mpaka ukaamua kumblock Harmonize huko mitandaoni ni nini? Anasema kwa saa sita. Sawa sawa. Demo insta. Sawa. Kuto kujikomentisha. Kingine nitumisha vipicha. Akasta. Vipicha alivyokuwa na vituma ndio kama vile alivyokuwa na vituma kwa Paula kipindi kile. Okay. So wewe ukachukua uamuzi gani? Anasema sitaki shobonisha blog blog. Sawa sawa. Afu wasemaji, naomba mimi mnajibu haraka kidogo, sio lazima aongee yeye jamani. So Harmonize haya nayo yaongea Kajala kwamba wewe mtandaoni kutwa kujikomentisha ni kweli? Na like na comment kama kolo. Wapi sasa unakuwa unaweka hizo likes na comments? Comment ndefu picha za Kajala. Sawa sawa, kumbe ni kwenye picha zake. Basi ndio maana kumbe akakublock. Na kwa sababu nilichoelewa kumbe lengo la kukublock ni kwamba kwenye peji yako nisichungulie. Kwa sababu yeye aliona umekuwa kero. Lakini okay, baada ya yeye kukublock wewe ulichukua hatua gani? Wala sikuambishi. Ukakubaliana na hali. Basi sasa nafikiri kumbe hakuna tatizo kama mmeamua kumalizana tu vizuri kwa kupigana block. Au wewe unaona kuna tatizo? Insta napona pachungu. Lazima upaone pachungu kwa sababu si umeshazoea muda wote unakuwa unamuona kwenda kucomment. Lazima upaone pachungu. Labda pengine nikuulize hili swali kwa sababu mimi sijawahi kupigwa block. Mtu akikublock huwa feeling yake inakuwaje? Inauma. Sawa sawa, pole sana aise. Na je, tangu umeweka lile bango, hivi Kajala amewahi kuja hata kukuambia chochote? Ana huo muda wa makuzi. Okay. Ana msimamo sana huyu dada. Na labda umefanya jitihada zozote za kutaka hata kuonana naye? Mfano, getini kwake nilikesha kwa ajili ya kuomba msamaha. Lakini Konde, sasa hii ngoja tu nikupe ili kusaidia hata siku nyingine. Unavyoenda kumuomba msamaha mwanamke, hakikisha hata unamnunulia zawadi, vitu fulani vya ambavyo anavipenda, ambavyo atafurahia. Alileta zawadi gani? Jini ya dhahabu yenye jina. Okay, na si ndio vitu anavyovipenda Kajala? Sasa kumbe ulimpa ni cheni ya dhahabu na bado hajaja kusamehe. Ama nyota yangu butu makari sina. Yeah. Sidhani, nafikiri tu kuna mambo machache ulikuwa unakosea. Lakini as long as hili swala limefika kwangu, hamna kitakachoharibika. So mimi nimewakutanisha kitu ambacho hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kukufanyia hili swala. Sasa huyu hapa, ongea naye, mwambie unachotaka kumwambia. Feel free, mwambie. Nina hamu ya kutoto.
kutoa mahari uwe wangu. Hapo sawa. Allow me to make you my wife. Kajala, unamsikia Harmonize? Ongea basi chochote mjibu. Ongea unajua cha ajabu au toi sauti. Ni kwa sababu amekuja na wasemaji wake. Kwa hiyo yeye leo Kajala akasema haongei. Oh my God. Sasa mbona pagumu hapo? Au usilie sasa jamani. Mwambieni mwanangu Paula mimi nampenda mama yeye. Hata tukisema tumwambie Paula kwamba unampenda mama, mama yeye ndio hataki. Na mara nyingi kesi huwa ikifikia hapa huwa tunamshauri tu mtu wa move on. Kwa ku move on nitakuwa mie. Eh, sasa utafanyaje? Usiweze. Itabidi. Sasa mbona unamwangalia hivyo? Unatakaje? Japo ni mchumu. Kweli umemisi. Anyway. Kajala, naomba kwa heshima yangu. Japo umusu Harmonize hakuchumu. Unaondoka Kajala. Umenikimbia. Hadi ameamua kuondoka. I wish yawe ndoto haya ninayo yapitia. Kwa kweli. We Paula, usimpige baba na chupa sasa. Sasa ona hadi watoto wananikosea heshima. Wewe. Sasa Konde, mimi kwa hapa tulipofikia hapa, mimi nafikiri labda uongee na ndugu wa Kajala wenyewe ndo sasa wakuombee msamaha. Uambie. Mwambie ni dada yenu hajanikomoa. Ah, sio kishalishali sasa. Umesha paniki. Dawa ya moto ni moto. Konde. Konde. Jamani. Mabibi na mabwana. Kajala ameondoka katikati ya kesi na Harmonize naye ameondoka. Sasa sijui tuishie hapa hapa au ni watafute tuendelee. Nani? Bye boy. Ingia. Mbona unanishangaa? Kaka suti kama mbunge. Kawaida yangu bwana. Kaka. So hii kesi ni ya nani na nani? Leo ni Vani boy yupo na mtoto atandale. Sawa sawa. Na huyu mtoto atandale ndio bado hajafika. Lakini acha nikusikilize wewe kwanza. So hii kesi ni ya wewe kutaka kuondoka WCB. Je, ni kweli kwamba una mpango wa kuondoka WCB? Bado hauna mpango. Hebu naomba useme ukweli kwa sababu hii kesi nahitaji tuimalize. Hebu sema ukweli. Naogopa. Unaogopa nini? Akijua mundi si hatari. Hapana, haiwezi kuwa hatari. Inategemeana na wewe unataka kuondoka kwa staili gani. Hebu niambie ukweli wote. Sijapanga kudanganya. Nasema ukweli mama. Sawa sawa. Sema ukweli, mpango wako ni nini? Nitoke Wasafi niende kwa Kiba. Kwa Kiba huyu wa yeah. Oh my God. Acha utani bwana. Hiyo najua unatania. Lakini kwa nini umeamua kufanya uamuzi wa kutaka kuondoka Wasafi? Au umepata tenda ya lebo nyingine? Sina tenda. Okay. Na unafikiri Wasafi wao kama wao watafikiria kwamba kisa cha wewe kuondoka WCB ni kipi? Kisa mambo yangu yametiki. Yeah, lazima wafikirie hivyo. Kwa sababu kwanza tayari umeshaonekana kwenye mashow makubwa kama hivyo na kina Maruma. Kwa hiyo lazima wajue kwamba huyo kijana sasa hivi pochi nene. Yes. Lakini mpaka hapo ulipofikia unatakiwa kujivunia sana kupita kwenye mikono ya Wasafi. Na kila sababu ya kujivunia yeye. Kabisa. So kitoka Wasafi ni tofauti na Maruma, ni wasanii gani wengine wakubwa ambao utafanya nao collab? Nicki Minaj karuchi na Rihanna. Sawa sawa. Na hiyo ya Nicki Minaj hata mimi naisubiri kwa hamu. Mwingine 50 cent. Hadi 50 cent. Lakini hizi collab hizi Rayvanny nafikiri ungefanya siri. Siri ya nini? Ili ukishatoka WCB ndio wa surprise watu. Lakini vipi mameneja wa WCB walivyosikia kwamba unataka kuondoka? Wao walisemaje? If you're going to leave, then do it today. Okay. Sasa ukitoka, maana yake nani atakuwa anakusimamia? Yaani utafanya kazi na meneja gani? Doni fumbwe. Sawa sawa, na uongozi wa WCB
wao wamekupa masharti gani kama unataka kuondoka? Wanataka mani, ukilipa. Okay, ukilipa tu unaondoka. Sasa mimi nataka kushauri kitu kimoja. Kama unaondoka, usiondoke kizembe. Hakikisha unatoka kwa kishindo ili iwe ni habari ambayo inazungumzika kila kona. Kwenye redio zote mpaka luninga. Yeah, sasa sijui utatoka kwa kiki gani. Nizushe pesa wamenipiga. Uzushe akina nani wamekupiga pesa? Mkubwa fela tale salam leaders. Ah, manager. Tena hiyo nafikiri ndio itakuwa imekaa kitaalamu zaidi. Japo si unajua madhara sasa ya wewe ukitoka WCB nini kitatokea hasa huko mitandaoni. Maneno yamepashwa. Yes, na yani ujiandae kabisa kwa hiyo. Japo simaniki sasa kwamba na wewe ukitoka eti ndo uanze tena chuki. Hapana, yani upendo unatakiwa kuwa ule ule. Kwenye maisha ya muziki ukiwa na upendo utaishi kabisa. Usije ukatoka ukatengeneza utimu. Timu wazijenge urafiki. Yes. Si unaona kilichotokea kwa Harmonize? Alivyotoka alileta utimu. Sasa unajua mipango ya Diamond sasa hivi ni nini? Akimwage kiamo chali. Hivyo. Kwa hiyo epuka utimu. Karibu. Oh, Diamond. Njoni kupe burungu tu. Ah, we tulia sasa. Mtu ataji akawa unataka kumpa hizo hela. Zinakuasha. Diamond, unakuja kwa kuchelewa wakati hii kesi inakuhusu. Anyway, tulichokuwa tunadiscuss hapa ni hii kesi ya Rayvanny kutaka kutoka WCB yeye pamoja na timu yake. Motoke toke. Ah, sio kwa jazba sasa. Kwa sababu yeye hajaja kwa shari. Kwa hiyo nahitaji ni swala liishe, mlimalize ili umwage kwa amani. Kwa heri tutaonana. No, Diamond, kuna process za kufuata, sio tu swala la kwa heri. Wewe kama mzazi wa Rayvanny, umelichukuliaje ile swala la mtoto wako kutaka kuondoka? Katotoka na papara. Kwa nini? Kwa sababu yeye amehitaji tu akajitegemee kwa nia nzuri kabisa, kama alivyofanya Harmonize. Sio swala tena la vita wala ugomvi. Tusije kuona kwa kugombania viti kabisa. Kwa hiyo mimi naona uwaruhusu tu kiroho safi. Swali taka kiti ni mapadi kitanda wakalala. Anyway, lakini hapa niliona ule ifani uongozi wa WCB mhitaji alipe shilingi bilioni 2. Si ndio? Bilioni 2 4 bilioni. Nakufa. Du. Kaka, hiyo milioni 4 ipo. Huko ni hali mbaya. Sasa itakuwaje? Bado nawaza hivi nitakupa nini? Kaka, basi mimi namuombea kwenye hiyo 4 alipe 2. Alafu hiyo 2 msamehe. Same mara 70. Huo mzungu sijalewa. Sasa kaka. Unaonaje sasa hata ukamweka bondi Paula? Alafu ukishapata hiyo bilioni 2 nyingine uilipe afu ndo ukamchukua. Nimekosea? Ukikosa heshima ujue na kuzingua.